Bwana Magwaya kwako. Asante sana ndugu yangu wapo kuna BTV. Na kurehera habari za michezo ni tikalani mjini. Na kwanza na kurehera vidokezo. Achezaji atano wa timu ya Valencia apatikana ana virusi vya corona. Van Dijk unagoza. Yeah, tuoshe mikono na nakuomba wewe fani wa Magwaya hakikisha una subscribe hapo chini alafu ufinye hiyo kengele ili usipitwe na video zetu za aina yoyote. Usipitwe, subscribe.